kama ni watu wa Lafe, tuwaunga mkono, hiyo mtu aende nyumbani, ifutwe kazi. President watafute wengine ambaye inaongozesha wa Kenya. Kwa hivyo tunaunga mkono hiyo mtu aende nyumbani. Kwa sababu tangu aliabishwa alileta mafuruko kwa wa Kenya kugonganisha. Kwa hivyo tunahitaji mwingine ambaye inaongozesha wa Kenya. Rigani Gashagwa, the president, the deputy president of the Republic of Kenya must go. He is somebody very discriminist, selective. He has really tarnished the title of the Republic of Kenya through dubious reason, reasons and discrimination. Ameharibu jina ya milima ya Kenya, ameharibu jina ya Wakikuyu, ameharibu jina ya Wakenya. Kwa hivyo tunasema Rigathi must go. If all MPs have signed for his impeachment on behalf of the people of the Lafayette County, we all recommend that Rigathi Gachagua does not even deserve the post of being the deputy president of the Republic of Kenya.